Mungu anatamani uache dhambi mchana wa leo. Mungu anatamani umtolee zaka na sadaka mchana wa leo. Mungu anatamani umoja ndani ya kanisa mchana wa leo. Maana Efeso litamanio, Mungu anakutamani. Bwana asifiwe. Amen. Mungu anakutamani. Maana Efeso maana yake ni tamanio. Tuangalie hekalu la Mungu Atemi. Mahubiri yangu kama kawaida, usiponielewa mwanzo mbele unielewe tahadhari. Hekalu la Mungu Atemi ulikuwa chini ya Walidia kwa muda wa miaka mitatu. Wajemi waliutawala tangu mwaka 557, kisha Alexander Mkuu aliutoa mji huu na kuutawala, ambaye aliubadili jina na kuita Asinoi kwa heshima ya mke wake wa pili. Kisha ulianguka mikononi mwa mfalme Pergamo. Baada ya kifo chake, utawala wa Kirumi ulichukua mji huu na kufanya jimbo lake na mji mkuu na jiji kwa sababu ya umuhimu wake. Mwaka 308 mji huu ulifamiwa na Waturuki na kuwa kazi wake na kuacha katika magofu. Taratibu mafuriko ya mto yalijaza tope na kufunika hadi sasa uonekani mara ulipokuwepo. Inasadikika kwamba ulipokuwa mji wa Efeso sasa ni kijiji kidogo kinachoitwa Hagia Salus, ijapokuwa eneo hili sio mahali halisi. Mji wa Efeso kijiografia ulikuwa katika pwani ya bahari ya Aegean. Ulikuwa unaelekeana na kisiwa cha Samos au Melito, umbali wa maili 50. Ulikuwa katikati ya vilima viwili, Prion na Colchis, katikati ya eneo lililotengeneza herufi S na mto Caister ulipita ndani yake. Ulikuwa mji wenye hali ya hewa nzuri na udongo wenye rutuba. Shughuli za maisha ya Efeso. Efeso ulikuwa mji wa kibiashara na kuabudu miungu. Ni mji ambao ulikuwa kwa kasi na kuwa na wakazi 150,000. Efeso, shughuli za maisha Efeso zilikuwa kama zifuatazo: biashara ya vito vya thamani na biashara ya rozari ya Mungu Atemi. Dini ya Efeso. Efeso kulikuwa na hekalu na sanamu maarufu ya Mungu Diana, kama Warumi walivyomwita au Atemi, na kama Yunani walivyomwita. Katika kitabu cha Matendo, Luka anatambulisha wazi maneno ya karani wa mji wa Efeso kuhusu Mungu Diana kwa akisema: enyi waume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Atemi aliye mkuu wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Hili lilikuwa ndio sifa kuu ya Efeso na fahari yao. Waefeso walimpenda Diana, walimwamini Diana, walimtukuza Diana, walimwabudu Diana, walimtolea kafara Diana, walijengea hekalu Diana, walimtunza Diana. Je, wewe unamfanyia nini Mungu? Kama Waefeso walimtolea zaka na sadaka Diana, walimjengea hekalu Diana. Waefeso walijitolea nguvu zao kwa Diana. Waefeso walimheshimu Diana, walimtolea zaka na sadaka Diana. Sisi tumtolee Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kama walikwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu Diana, kanisa la Mungu leo tunakuja kwa unyenyekevu, ama tunachati kwenye simu nyakati zote, tunakuja kwa unyenyekevu ndani ya kanisa kwa kicho cha ibada, tukielekeza mioyo yetu kwa Mungu wa mbinguni. Wao watu wa Atemi walikwenda wakimnyenyekea Diana. Kama walifanya hivyo kwa Diana, Mungu asiongea, Mungu asijulikana, habari gani wao kwa Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi? Maisha yako yampendeze Mungu, mienendo yako impendeze Mungu, namna unavyoongea kumpendeze ili ya Mungu Diana. Lakini sisi tunatoa zaka, tunajenga kanisa, tunamheshimu Mungu, si Mungu Diana. Zaburi inasema Mungu wetu yuko wapi? Mbinguni. This is the gospel. Amen. Bao Katoliki. Kwa hiyo walikuwa wanaingiza Mungu Diana. Kwa hiyo jamaa Paulo alipohubiri, ndio maana alitengeneza chuki na Paulo, maana biashara yake iliharibika. Kwa hiyo Mungu Diana waliamini yupo popote. Kwa hiyo mtu anapokuwa shambani anaamini Mungu Diana yupo. Anapokuwa kwenye familia anaamini Mungu Diana yupo. Anapokuwa sokoni anaamini Mungu Diana yupo. Ni kweli sanamu lake lilikuwa Efeso, ila wao waliamini yupo popote. Mungu atubariki asubuhi ya leo, Mungu wetu wa mbinguni. Kama wao walimwamini Diana ambaye ni sanamu yupo popote, Mungu wetu sisi alioko
kwamba nikiweka kitanda changu kuzimu, Mungu upo. Nikijificha, Mungu upo. Maana yake ni kwamba tunaposafiri tumtukuze Mungu, tunapoimba tumtukuze Mungu, tunaposoma tumtukuze Mungu, tunapofanya mambo yetu mbalimbali tumtukuze kwa sababu Mungu yupo. Hivyo ewe mwenye mikopo usiogope, Mungu yupo. Ewe mfanya biashara usiogope, Mungu yupo. Unayesumbuliwa na ugonjwa mchana wa leo usiogope, Mungu yupo popote. Piga magoti, muombe, atakujibu. Kama Mungu ni ana aliabudiwa, aliaminika yuko popote, Mungu wetu wa mbinguni ni zaidi ya Diana. Bwana asifiwe. Amen. Tumekuwa tena na salamu vidogo vidogo. Yaani ukipita sehemu kaka yako kwa salamu, Mungu Efeso ninapita, Mungu akubariki. Ukienda kwa kwa Mungu Efeso, nimetoka huko nilikuomba, naomba tena unisaidie. Kwa kila sehemu palikuwa, kila baada ya viwanja 100 vya mpira palikuwa na visalamu vya Mungu Efeso. Kwa hiyo shetani aliuteka mji wote, watu waamini kwanza, aliwaambia yuko popote. Pili aliweka kila mtaa, aliweka sanamu ya Mungu ajeni. Hapo ndipo Paulo anaingia, anaupindua huo mji juu chini. Usicheze na Paulo katikati ya hizo ibada. Paulo yaliokuwa na maumbo ya wanyama mbalimbali, kondoo dume, ng'ombe dume, kwa titi moja lilikuwa na umbo la ng'ombe, titi lingine umbo la kondoo, titi lingine umbo la wanyama mbalimbali, titi lingine umbo la simba. Shingo la Diana lilizungukwa na vito mfano wa nafaka, kuonyesha anagawa pia chakula. Ukilima utapata mazao. Simba katika mkono wake alionyesha nguvu na uwezo. Angalia, Mungu Diana, Yesu ndio simba kabila Yuda. Lakini yeye walimpa uwezo wa simba, kwamba ana uwezo kama simba. Shetani wakati wote anakopi na kupesti. Mikono yake huyu Mungu Diana ilikuwa imenyoka na kukunjuka, kuonyesha kwamba alikuwa tayari kumpokea kila mtu aliyemwamini. Mwili wake mzima ulifunikwa na michoro ya wanyama wa aina mbalimbali wa kutisha, kuonyesha kwamba ndiye aliyetawala asili na alikuwa chanzo cha maisha. Alikuwa mama wa vitu vyote, alitawala hata viumbe wadogo kabisa wasioonekana. Kichwa chake, mikono yake na miguu yake ilitengenezwa kwa shaba. Huyu ndiye aliyekuwa Mungu Diana, Mungu wa Efeso. Alikuwa na macho lakini haoni. Alikuwa na masikio lakini hasikii. Alikuwa na pua lakini hanusi. Alikuwa na mikono lakini hashiki. Alikuwa na miguu lakini hatembei. Lakini leo Mungu wetu yuko mbinguni, ana macho na anaona. Anamaza mauti zilipata, shida ya kuzimu ilipata, na aliona taabu na huzuni. Nikaliita jina la Bwana. Wakati ni sanamu la Mungu wa Temi Diana lina masikio lakini alisikii, sisi Mungu wetu anasikia. Haleluya. Muombe wakati wowote, unapolia muombe, unapofilisika muombe, unataka kazi muombe, unauguliwa muombe, yeye ametega sikio. Amen. Amen. Mungu wetu ni Mungu anayesema akaokoe, ni Mungu anayeona. Musa alimuona Mungu akipita mithili ya jabari kubwa mbele yake. Mungu wetu ana sifa zote. Mungu atemi hana hizo sifa. Mwendee Yesu anayeona. Nami namuomba Yesu mchana leo kwa unyenyekevu, atuone, atusikie, atujie, atutembelee kwenye familia zetu, kama alivyomtembelea Ibrahim. Mchana leo Mungu atembelee familia yako, amtembelee mume wako, atembelee watoto wako, atembelee biashara yako, atembelee kazi yako. Maana ni Mungu anayefanya visitation, ni Mungu anayetembelea. Liatemi lilikuwa tu kama sipika, lina miguu, alitembea. Watu waliabudu lijitu lilokaa tu, lakini Mungu wetu anatembelea watoto wake. Akutembelee kwa jina la Yesu Kristo, atembelee kanisa la Kisukuru, atembelee wanafamilia wa Kisukuru. This is the gospel. Hii ni injili inayookoa na kuponya mataifa. Ni Mungu anatembelea. Ini na tatu na kimo cha futi 60, hekalu lilijengwa kwa tofali moja lilokuwa na uzito wa tani 15.
Jua ile gari yangu ni tani 1000. Ni tani moja. Eh? Tani moja eh? Sasa tani 15 nilikwenda pale Misri. Kuna matofali ambayo wana zero walikuwa wanafyatua. Tofali moja lina urefu kuanzia pale chini mpaka pale juu kwenye bati. Afu linaenda mpaka mwisho ile dirisha. Linashuka ilikuwa tofali moja. Kwa sasa hayo matofali ndio yaliojenga hekalu la Mungu atende. Jengo hili lilikuwa na nguzo 127. Halikuwa mashairi, jumba la makumbusho, lilikuwa na benki kwa ajili ya watu kutunza pesa zao kwa usalama. Kulikuwa na sanaa za michoro katika hekalu. Mfano wa picha ya Alexander Mkuu akirusha mkuki. Pia palikuwa ni sehemu ambayo watu wakinywa pombe, imani yao, nguvu zao, miungu yao pia alifanya mambo ya uchawi na zinaa. Unajua katika ile hekalu huyu Mungu atemi alikuwa ni Mungu wa zinaa. Sanamu yake alikuwa yuko uchi, utupu. Kwa hiyo watu wanapoenda kwa Mungu atemi walivua nguo wote. Wote watoto hawakuruhusiwa. Watu wazima walivua nguo. Kwa hiyo wakaingia uchi wa mnyama. Wanapoingia uchi wa mnyama ni kwamba unadaka yoyote unafanya naye tendo la zinaa, ila asiwe mke wako, ila mtoto wako inaruhusiwa au mtu mwingine. Kwa hiyo sasa unadaka yote unafanya naye zinaa, wanasema hiyo ndio ibada ya Mungu atende. Na mkimaliza hiyo zinaa mje. Tunahitaji ujasiri katika Bwana ili familia zetu kuwe na amani. Tunahitaji ujasiri katika Bwana ili Mungu atupatie ajira. Tunahitaji ujasiri katika Bwana ili Mungu alinde mipaka ya viwanja vyetu. Tunahitaji ujasiri katika Bwana ili Mungu atupe moyo mkuu katikati ya wachawi, watu walioshindikana. Paulo anasimama akikemea ule shetani bila kuogopa. Paulo anasimama kwa sababu yake akimtanguliza Mungu. Efeso inabadilika juu chini, na panapatikana kanisa la kwanza katika mji wa Efeso. Na ndio maana ile kanisa ilipopatikana, Paulo alipoenda akafungwa, Demetria akaenda kuwadanganya warudi kwa Mungu atende, ndipo Tikiko anakwenda gerezani kwa Paulo. Mzee wameingia tena, watu wameanza kutoka, ndipo Paulo akasema vaeni silaha zote za ushindi. Vita hii si juu ya damu na nyama, ni dhidi ya wafalme. Maanake kuna Mungu atemi na Yesu, vita sio yenu. Simameni mkiwa mmeshika chapeo ya wokovu, simameni mkiwa mmeshika ngao, simameni mkiwa na mkanda wa kweli, simameni mkiwa na giri ya haki. Ili fungu linaandikwa baada ya baadaye Paulo kuondoka, shetani aliingia kuwa gurubuni tena washiriki. Ni neno la Mungu litakao tuweka wamoja ndani ya kanisa. Aliye mgonjwa kamtembelee, tuishi kama familia Kisuguru. Tusipoishi kama familia hatutajenga hata tofali moja. Na matokeo haya ya ujenzi ni kwa sababu tunaheshimiana. Inawezekana kuna migogoro vya hapa na pale, lakini sio mikubwa kiasi kwamba tusifanye maendeleo. Sasa 2020 tuondoe makando kando yote. Kanisa la Mungu libaki kuwa moja ili tumalize kazi ya Bwana. Amen. Na hiyo injili sana hubiri watu wa mbali. Na kujinyosha kidogo. Si mmesema mmenimisi leo zigo mpaka liishe. Bwana asifiwe. Amen. Leo tumoja tumenye zigo, haya kaeni. Awamu ya pili ya ubinza. Nikote Yesu okoa. Tini amrio mchini baharini. Eneze bimbi uwe. Sema Bwana kwa umoja wetu
takujengea kanisa lako. Upepo utangaze Yesu okoa na mataifa ya shanga. Yesu okoa milima ni bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi. Yesu okoa. Tarehe 15 kwa kanisa la Kisukuru la Kilamlima. Na huo batizo pia tutaunganisha na yale matunda yatakopatikana. Nashukuru kwa somo ambalo linatuinua na ushushe Roho wako Mtakatifu ili kwamba kabadilishe maisha yetu. Kwa namna pekee tunakabidhi wagonjwa na wenye shida mbalimbali katika kanisa hili. Tunao washiriki ambao muda mrefu wanaumwa, wako vitandani. Baba mbinguni, naomba ukaweze kuwasikia, ukaweze kujibu haja zao. Umeandika na kusema kwamba tunapolia na kuita wewe katika uponyaji, kitabu kile cha Mathayo, umesema utatusikia na utatujibu. Baba, tunaomba hizo ahadi zikatimie katika maisha yetu. Tunalia kwa ajili ya ndugu zetu, akiwepo mama Sule na wengine wengi ambao katika kanisa hili la Kisukuru. Mungu wa mbinguni, hebu watembee mmoja mmoja. Wanapotumia maji, wanapotumia vyakula, matunda vikawe ni dawa na kinga katika miili yao. Pamoja tutashukuru na kujitukuza jina lako na kuendeleza kanisa lako hili la Kisukuru. Tunahitaji kukuona wewe kipindi hiki. Tunaomba na kushukuru katika jina la Mwokozi wetu. Amina. Mchana wa leo. Tunakushukuru kwa somo la mchana wa leo. Umenena nasi kupitia mtumishi wako, nasi tumesikia. Tunakuomba Yesu kwa namna ya pekee ili somo likapata nafasi katika maisha yetu, likabadili nia zetu, likabadilisha akili zetu, tukakuwaze wewe na tukafikirie kukutumikia siku zote za maisha yetu. Tunakuja mbele zako masaa ya mchana tukihitaji uwepo wako wa pekee katika maisha yetu. Washiriki wako wa kanisa hili la Kisukuru, tunakuomba kwa namna ya pekee Bwana uwape umoja usio wa kawaida. Wale washiriki wa Efeso waliweza kufanya makubwa kwa sababu tu walikuwa na umoja katikati yao. Sasa Yesu, kwa sababu wao walifanya vile, mchana wa leo Kisukuru wanaweza kufanya hivyo. Umoja wa pekee uliofanyika wakati ule kwa Mungu Diana tunauhitaji kwa kanisa la Kisukuru. Tunaamini kuna kazi kubwa ya kufanya, wana ujenzi wa kanisa, wana mambo mengi, isipokuwa umoja wako Bwana hawawezi kufanya. Mchana wa leo Yesu, dumisha umoja upite katika kanisa lako. Wewe ndiye uliyeahidi watakapo wawili watatu kwa jina lako uko pamoja nao. Ee Yesu, umoja wa pekee uwape washiriki wako. Ile kazi yako ikasonge mbele na jina lako likatukuzwe. Mipango ya kanisa na uinjilisti tunayoweka mikononi mwako Yesu, endelea kushikilia, endelea kuibariki ile mwisho wa yote. Yesu, shukrani na sifa na utukufu tukarudishie wewe. Neema yako tusaidie, neema yako ituongoze, neema yako iwape umoja washiriki wa kanisa la Kisukuru mpaka mwisho la kazi tukasonge mbele katika jina la Yesu. Amen. Tuendelee kupendana na kuna umoja huu. Nami kama mtumishi wako naombea wazee wa kanisa, wape maisha marefu yasiyo na magonjwa, wape maono na mavuvio zaidi. Naombea baraza la kanisa, maana wazee hawawezi kwenda popote kama baraza litawakatalia. Baraza la kanisa naliweka mikononi mwako. Baraza hawezi kufanya chochote kama washiriki wa kawaida watakataa. Nami nawaombea washiriki wote, utupe umoja na mshikamano tukamalize kazi yako. Mwaka 2020 yakafanyike maajabu kwenye hili kanisa, tukashangaa sisi wenyewe, tukashangaa. Na hapo mtu hela hapa toka nje ya Kisukuru, tutapambana sisi wenyewe. Wanje tutadaka kwa na bahati nasibu kama tulivyomdaka leo, lakini hii kazi tutaimaliza wenyewe humu ndani.
utatuwezesha. Kwa namna hiyo bwana, sisi ndio watu wake, lakini Yesu atujabarikiwa vizuri bado kwenye biashara yetu, ili tukutoe kwenye kilimo. Baba nakuomba, biashara zetu kazikuze, kazi zetu kazikuze, kilimo chetu kazikuze. Yaani ukitubariki Yesu, na sisi tutakutolea na Yesu. Ili tunaomba ahadi utubariki, ili na sisi tuifanye kazi yako. Na ndio ombi letu kuanzia sasa, fungua miradi yetu, biashara zetu, majukumu yetu, kazi zetu. Fungua milango iliyofungwa. Wagonjwa walioko mbele yetu, wagonjwa wanaumwa matatizo mbalimbali, maumivu ya migongo ukawaponye, vizazi ukawaponye, miguu ukawaponye, matumbo ukawaponye, ambao wana matatizo ya haja ukawaponye, wapo watoto wako chumba, wengine wanatamani kuwa na viwanja kawapatie, wengine wanatamani kuwa na nyumba kawapatie, wengine wanahitaji biashara zao zikue na zikue zikakue. Tutangulie katika biashara zetu. Bariki watoto wetu tukapate ada, wape akili darasani katika jina la Yesu. Tupe umoja na mshikamano, nami mchungaji nipe busara na hekima niwe mtumishi wa wana Kisukuru, ili niweze kuongoza watu vizuri wa Mungu. Utakapokuja usinidai, kanisa lako ndio nimelifikisha pahala ambapo wote wako tayari kukulaki. Bariki wachungaji washirikiana nasi, Pastor Ibrahim ambaye ni mchungaji mwenzangu katika mtaa kwa miezi minne. Mbariki, mpe neema tele, mbariki katika masomo yake, mwezeshe kupata ada, na anapojiandaa kwa effort ya nyumba kwa nyumba, ukambariki na kumwezesha. Mchungaji mwingine anaenda kumalizia masomo, ukambariki naye, ukamlinde. Kikundi kilichotoka kilichokuja kukutembelea, wabariki, kuza karama zao, wajulikane nchi nzima. Wageni wetu waliokuja ukawabariki, aliyetuwezesha vyombo ukambariki. Sasa Yesu, ondoka pamoja nasi, tukale chakula mchana, ukatulete tena kwa jina la Yesu Kristo.